Poema Sapeto. Hey y'all, Mambo VP, my beautiful, y'all, I'm beautiful, my beautiful, beautiful subscribers. We meet again every other week katika kipindi chetu pendwa cha Cook with Wema Sepetu. Like every other week, kama kawaida yetu na kwa siku peke yangu, I will be with my co-chef. And this week, I am super, super excited because in my kitchen, I have one of my favorite people in the whole world. I call him my one in a million, and he comes all the way from there. And this week he is in my kitchen. Take a wild guess, huyu mtu ni nani? Yes, my favorite person, my one in a million. Stay right there, do not go anywhere. We will be right back after the very break. Kipindi ni Cook with Wema Sepetu. Cook with Wema Sepetu. And guys, we are back. Come on, everyone. In my kitchen today, I have one of my favorite people come here. One in a million, right? My one in a million. How are you? I'm good. It's been a while. Yeah, it's been a long time. It has been a long time, Matu. Nani, you've been busy too much. Yeah, at least we're good. Yeah, but I'm so happy because I know like it's growth. Yeah. Yeah, like I see you doing good and it makes me happy and yeah. I've missed you though. I know. I do the sound. I know. Yeah, I know. Lakini kikubwa ni tuko wote sawa, tunafanya kazi wazima. That's good. Yeah, thank God good. For that. That's good. That's good. Congrats, Kwanza, to me. I know we've been seeing each other, like, you know, there's so much that has been going on. Mm. You got married. Of course. And you are now one of the leading DJs up in here. And actor, too. And you are one of the best doing actors at the moment. I'm so proud of you. Kiukweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sababu ni vitu ambavyo nilikuwa navihitaji muda mrefu. Nilikuwa nasali pia. Niache hiki nifanye hiki. Alhamdulillah, I'm doing good. Nice. Both from kutoka kwenye DJ, kwenye acting, so. And you have unaweza ukazi balance zote, yani you've been able to balance your DJing, you have been able to balance your acting, you have been able to balance your being a husband, you know. Yeah. You've been able to do all this. Kwa sababu nachokifanya nakipenda. So I manage my time. Upande wa kufanya movies nachukua muda wake, upande wa kufanya DJs nachukua muda wake, upande wa family nachukua muda wake. Though inakuwa ni ngumu. Kwa upande wa family lazima upate mtu sahihi kabisa, mtu sahihi ambaye anakusupport 100%, right, which is my wife. Anajua kabisa leo umetoka Dodoma, umerudi Jumamosi, Jumamosi unaondoka zako unaenda zako Uingereza. Hapo ni ngumu sana. Right. Yeah, umetoka zako labda kutoka kwenye filamu Ijumaa, Jumamosi unaenda kwenye interview na Wema Sepetu mpaka saa sita usiku. Kwa mtu mwingine anaweza anachoka. Yes, anaona. Kwa pale akichoka na kipaji chako pia kinarudi nyuma. Lazima ndio uweze kusema, yani watu wanasema wengine kwamba inabidi usacrifice. Of course. Usacrifice, uchague kati ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Lakini umeshawahi kuwa labda katika ultimatum in your life where you're supposed to choose one thing afu kuacha vingine? Tokea umeanza kuwa, you know, like, okay, I've known you my whole life. And I've known you tokea tumeanza kukua, you know. Yeah. And we've been the craziest, the, you know, bado tuko kwenye ile age flani. Mpaka ikafika point, tukaya kuwa, kila mtu akaja akawa yuko responsible na mambo flani. Like, imeshai kufika wakati ambayo umeweza umefika point ya kufanya ultimatum, yani kwamba kuchagua just one thing out of your life. Kuna kipindi nilikuwa nafanya ile albamu yangu. Albamu yangu ilinichukua muda mwingi sana, ilikuwa ni ngumu mno. Albamu ipi hiyo? Changes? Yes, Changes. Ilikuwa ni ngumu, ilinichukua takriban miaka miwili. Yaani kisa cha kwamba nikawaza kwamba au labda niache upande wa muziki, nifanye labda filamu peke yake au nifanye nikamuuliza hadi mke wangu, lakini akaniambia kama unaweza kufanya vitu vizuri. Kufanya tu vitu vizuri sababu vyote pia ni burudani. Yeah. Kwa hiyo uweze kusema eti uache kuigiza ukafanya muziki. Uache muziki ukafanya kuigiza. Kila kitu kina
kama unaweza kufanya vyote, watu wote wanafanya vyote, kama Idris Elba ni DJ, yeah, anafanya nini, filamu, muziki, so you can do all of them, kama utaweza kumanage. So yeah, nilichukua muda sana nikawaza, kuna kipindi unawaza, unaona kwamba unahisi labda upande mmoja ufanye sana vizuri, upande mmoja unafanya vizuri, au upande mmoja unakubana sana, lakini at the end of the day nimeona tu kwa sababu ni entertainment na pia vitu ninavipenda, nikaona acho tu nifanye vyote. So I decided to do all of them. Okay, yeah. Okay. But you're doing good. You're doing good. Thank you so much. Doing so good. Mimi kukaribisha sana Romy katika kipindi changu. Thank I've been you. Wanting you to come to the session the mwingi. You know how we've been trying hard. Yeah. Again, do evil with your busy schedule. Mara umesafiri, mara umefanya nini. But then finally, I'm so glad. So karibu. Tunapika nini leo? Tunatengeneza cheeseburger. Romy anataka kutengeneza cheeseburger. Yeah. This is the first. Unajua my one in a million ni mwezi. Kwa hiyo naye anataka chakula fulani cha kinyamwezi. Cha kipekee fulani. Cha kipekee. Hakuna mtu, trust me. Nina 4 seasons ndio tunamalizia. Nina 4 seasons sijawahi kutengeneza cheeseburger katika. This is the first time. Cook with Wema Sepetu. So I will welcome you, karibu kitchen kwangu. Thank you so much. We wash our hands first. And leo sitaki kabisa kuvalisha apron jamani. You're looking too good. You're looking too good. Thank you. Thank you so much. Please. Guys, simvalishi apron. Yeah. Kwanza hata kitu ambacho tunapika kihitaji kuvalisha apron. Lazima hapa tutahitaji kuvaa apron nini. So tell me, how's everything? How is life? How is the wife? How is the family? Which one? Can you please start? Utanikatia hizi slices. Kidogo. Slices nyembamba. Sio nyembamba sana, sio nene sana, just yeah. Life is good, alhamdulillah. Mm-hmm. Yeah, we can't complain. Hivyo tu, kazi ni nyingi. Yeah, lakini kwa mtu tu akiona hawezi kujua kazi ni nyingi. Lakini kwa sisi ambao tunafanya, unajua kila kitu mpaka ukifanya ndio mtu anakiona. Mm-hmm. Yeah, kwa nje tukionekana ni kawaida sana. Mm-hmm. Yeah, so hivyo we manage kwa pamoja. But nahisi because unafanya kitu ambacho unakipenda. That's why inakuwa sio tena. It doesn't get any nakuwa sio tena kama kazi. Inakuwa ni you're doing something that you love. It's like I'm working for fun. Yes. Yeah. So most of the time people will think that you're having fun, you're doing something that you love. So yeah. It's like a hobby. It's like a hobby.